Wasai Adonai, tunakuabudu Mungu. Wewe ni Mungu uishie na kutawala Bwana. Tunakuabudu mtakatifu uliye mbinguni, Bwana wa majeshi, Mungu uliyeumba bahari. Daudi akasema, Bwana wa majeshi uliye mbinguni, watuliza mawimbi. Bwana, watuliza mawimbi, watuliza bahari. Mfalme wa majeshi, natangaza ushwari usiku wa leo kwa watu wako. Sijui ni wimbi gani mtu anapitia. Mungu usomaye moyo kama kitabu, na kuomba Bwana, mikesha hii siwe hasara. Hata kama nitapata mtu mmoja tu ambao unaweza mtoa kwenye mawimbi, ambao unaweza ukatuliza mawimbi kwenye maisha yake. Kuna watu Mungu anapitia changamoto mbalimbali. Umesema katika maandiko matakatifu, mkimuinua mwana wa Adamu juu, nitawavuta wengi, nitawavuta wengi, nitawavuta wengi. Mungu utawavuta wengi kuja kwako. Na kuomba Bwana usiku wa leo, mfalme, katika jina la Bwana wa majeshi. Bwana, Bwana, vumisha Bwana, vumisha Bwana, vumisha Adonai, mfalme wa mbinguni. Bwana, wautuliza uvumi wa bahari, wautuliza uvumi wa bahari. Mimi sijui mtu yumo kwenye bahari ya aina gani. Mimi sijui huyo bahari yake ni aina gani. Mimi sijui ni mawimbi gani yako kwenye anga, mawimbi gani yako kwenye biashara. Ibada hii ya neema isiyo na kipimo ni ibada ya kushughulikia mahitaji ya watu. Ni ibada ya kushughulikia mahitaji ya wana wa Mungu. Wanafunzi walihitaji kuwa ndani ya chombo, walihitaji kuwa pamoja na Yesu. Hii ni wazi kabisa ya kwamba kila aliyeokoka amo ndani ya chombo. Wapendwa, chombo ni wokovu. Ukiwa ndani ya wokovu, umo ndani ya chombo. Yoyote aliyeokoka yumo ndani ya chombo, yumo ndani ya chombo chenye usalama. Yesu apatikane kwa chombo chako. Usiishi ndani ya kanisa kumbe haumo ndani ya Kristo. Usiishi ndani ya kanisa kumbe Yesu hayumo ndani yako. Wanafunzi walikuwa ndani ya chombo na Yesu akawa ndani ya chombo, ikawa rahisi kumwamusha na kutuliza mawimbi. Naomba Bwana atulize wimbi la dada yako, atulize wimbi la ndoa ya mtu, atulize wimbi la biashara ya mtu katika jina la Bwana. Nasema na mtu ambao umefungua biashara zinakufa, unaanzisha vitu vinakwama, unashika vitu havikae mikononi, unaanza kazi na watu wanakugeuka, watu wanatumia bidii yako, wanatumia idea zako, wakishafaulu wanakutema, wakishafaulu wanakuacha, wanageuka. Unashangaa ni wale tulianza na wao ama ni wengine. Mungu ni wewe. Vizazi na vizazi ni wewe. Vizazi na vizazi ni wewe Bwana. Vizazi na vizazi ni wewe. Kimbilio tangu mwanzo ni wewe. Vizazi na vizazi ni wewe. Tunakuabudu Adonai. Baba, kuna watu ambao wana maono makubwa sana, lakini Mungu, kuna vitu vimeinuka mbele yao vinawakatisha tamaa. Kuna watu wanajiuliza, hii itatimia lini? Hii mbona itimii? Mbona nimeomba sana, nimeombewa sana. Kuna watu Mungu anasema nimeombewa sana, nimefunga sana, lakini hakuna kitu kinafanyika. Nataka nikwambie, Mungu si mwanadamu. Mungu hajalala. Hajalala. Bwana hajalala. Nataka kumkumbusha Bwana. Nataka kumkumbusha Bwana. Ezekia alimkumbusha Bwana, akamwambia Bwana, kumbuka, mshike Mungu na neno lake. Akamwambia Bwana, kumbuka vile nimetembea na mkutano wako, vile Mungu nimekutumikia, vile nimekuwa mwaminifu kwa siku zilizopita.
Hezekia alimkumbusha Bwana, alikumbusha mema aliyofanya. Mkumbushe Mungu vile umeombea wengine wakafaulu. Mkumbushe Mungu vile umesimama na watu. Mkumbushe Mungu vile umemtolea, vile ulisimama na ile kanisa ikijengwa. Mkumbushe mabati ulitoa kwa ile kanisa. Mkumbushe simiti ulitoa kanisa ikijengwa. Mkumbushe mabati uliotoa, rangi uliotoa, tiles ambazo ulitoa. Mkumbushe Bwana viti vya kanisa ulivyonunua. Mkumbushe Bwana huduma unafanyaga. Mkumbushe Bwana vile unachelewa kulala. Mungu huwa anachelewa kwa sababu ya kazi yako. Mkumbushe Bwana, mkumbushe leo katika jina la Bwana Mwenyezi. Adonai na kuabudu. Wautuliza uvumi wa bahari. Mungu tuliza uvumi wa bahari. Bwana tuliza uvumi wa bahari leo. Tuliza kwa moyo wa mtu. Tuliza ugonjwa wa pressure. Tuliza ugonjwa wa sukari. Tuliza shida ya macho, ugonjwa wa mgongo. Tuliza Bwana. Tuliza masengenyo, watu wameinuka kinyume chake, wanaongea vibaya kinyume chake. Tuliza Bwana fitina za watu. Tuliza maneno wanaongea kinyume chake. Tuliza Mungu uliye mbinguni. Bwana tuliza kuonewa, tuliza kudharauliwa. Bwana tuliza. Tuliza Bwana. Tuliza Bwana. Bwana tuliza. Bwana wautuliza uvumi wa bahari, uvumi wa mawimbi yake na ghasia za mataifa. Ndio maana Daudi akasema, mbona wa mataifa wanasema yuko wapi Mungu wako? Mbona wanasema yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi? Watu wanasema yuko wapi? Yuko wapi Mungu unayemtumikia? Yuko wapi Mungu unayemtumikia? Yuko wapi Mungu ambaye unafunga na kuomba? Yuko wapi? Naomba kwenye mkesha wa leo, Bwana, katika jina la Bwana Mwenyezi, Mfalme wa mbinguni, Ijumaa ya kwanza ya mwezi huu wa 6, Adonai tuliza bahari, tuliza mawimbi ya mtu, tuliza wimbi, tuliza Bwana mafarakano ya wazazi wake, mafarakano ndugu zake, mafarakano kwa boma ya kwao. Mungu tuliza katika jina la Bwana. Naituma nguvu ya Mungu kwa damu ya mwana kondoo. Naituma katika jina la Bwana, naituma Mungu atulize. Mungu, sijui kama unafahamu ya kwamba Mungu ako na chupa ya machozi ya watakatifu. Wakati unalia machozi, usidhanie yanadondoka chini. Daudi akasema, yaweke machozi yangu kwenye chupa yako. Machozi yangu hayamo kwenye chupa yako. Natangaza katika damu ya mwana kondoo, machozi unamwaga, nataka ufahamu ya kwamba yako na chupa. Yako na chupa. Mungu anawekaga machozi yako, yana chupa katika jina la Bwana. Machozi yako yana chupa. Machozi yako yako na chupa. Machozi yako. Zaburi ya 56 mstari wa 8. Kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Zaburi ya 56 mstari wa 8 anasema kwamba umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Mungu ana chupa ya machozi. Asante Roho Mtakatifu. Ninaongea na mtu ambaye kuna kitu najiuliza maswali. Nataka Mungu akupe majibu. Mungu ayatie machozi yako kwenye chupa. Wapendwa, kuna chupa inayobeba machozi ya watakatifu, machozi ya wateule. Wakati chozi lako linatoka, unaweza ona linaanguka chini, lakini halifiki chini. Kwenye ulimwengu wa roho, Mungu ako na chupa za kiroho za kuweka machozi ya watu wake. Na ndio maana Daudi akasema ya kwamba machozi yangu yamekuwa chakula changu, na akasema naloesha godoro na machozi yangu. Yani analia mpaka godoro linaloa. Na ndio maana akapata ujasiri wa kusema ya kwamba hata kufa ataishi, maana Mungu wa mbinguni anaona machozi. Anasema godoro langu linaloa machozi. Naomba uloweshe carpet na machozi, uloweshe floor na machozi,
uloweshe nguo yako na machozi, kitambara chako kiloe machozi, andika chifu yako iloe machozi, shati yako iwe machozi, blouse yako iwe machozi. Hiyo blouse yako hiyo machozi, iloeshe na machozi blouse yako. Natangaza kwa damu ya mwana kondoo, hiyo rinda iloe machozi, hiyo trouser yako iloe machozi kwa damu ya mwana kondoo. Daudi akasema, godoro langu linaloona machozi, nimechoka na kuugua kwangu. Daudi akasema, Zaburi mlango wa 6 mstari wa 6, nimechoka na kuugua kwangu. Kila siku nakieleza kitanda changu. Yani Daudi anaeleza kitanda matatizo, amechoka kuambia kitanda, nataka Mungu amsikie. Akasema, nalowesha godoro langu kwa machozi yangu. Godoro linaloa machozi. Sijui kama ushafika mahali ukalia mpaka kitambaa kikajaa machozi kana kwamba kimemwagiwa maji. Mtu wa Mungu, si ujinga. Wachana na watu ambao wakiona mtu ameomba sana wanaenda kumgusa mgongo, wanamwambia maombi yametosha. No, ukipata nafasi ya kulia mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele za Bwana. Baba, ninakuabudu, wewe ni Mungu, mfalme wa majeshi, na kuinua. Mtu wa Mungu, wakati mwingine ukiniona nikilia kwa madhabahu, usinihukumu. Niache tu, kwa sababu ninajua pale Mungu amenitoa. Ninafahamu nini nahitaji kwa Mungu. Ninajua nini ninachohitaji. Ninafahamu nini nataka kwa Mungu. Nini nataka. Ukiniona ninalia kwa madhabahu, sijachanganyikiwa, niko na akili timamu. Wakati mwingine tunaweza lia tukikumbuka pale Mungu ametutoa. Nani angetutoa? Wakati mwingine tunaweza lia kwa sababu ya uwepo wa Mungu umeshuka mwingi, unashindwa kustahimili. Wakati mwingine mtu anaweza lia kwa sababu kuna vitu Mungu anaongea naye kwenye maombi. Kuna vitu Roho Mtakatifu anaongea na yeye kwenye maombi. Wakati mwingine mtu anaweza lia kwa sababu kuna udhibitisho wa kiungu. Kuna mambo Mungu amedhibitisha kwa neno lake. Wakati mhubiri alikuwa anahubiri, kuna vitu vilikuwa vinadhibitishwa. Wakati waimbaji waliimba, kuna mistari walikuwa wanatamka, kumbe kwake ni dhibitisho kwa Mungu. Kuna vitu walikuwa wanatamka, kumbe ni Mungu ananena na moyo wake. Wakati mwingine mtu anaomba, analia kwa sababu amechoka na kile anapitia. Anataka kilio hicho kifike mbinguni. Kumbuke kwamba kama si kilio, Hana hangempata Samueli. Samueli hangezaliwa na Hana. Kama sio kilio, mtu wa Mungu, Israeli hawangetoka Misri katika jina la Bwana. Hawangetoka Misri, nchi ya utumwa. Ni kilio chao kilifika mbinguni. Mungu akaona maumivu yao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, na Mungu akawaangalia watu wake. Usiku wa leo katika jina la Bwana majeshi, labda unasema huduma yako inafinyiliwa, unasema unakosa upenyo kutumika. Basi nataka nikwambie, machozi yako ni ufunguo. Machozi yako ni fimbo. Machozi yako ni master key. Machozi yako ni master key. Machozi yako ni uhai. Machozi yako ni uponyaji. Machozi yako ni baraka. Machozi yako ni moto. Machozi yako ni uzima. Machozi yako ni ufunguo. Yanafungua msamaha kutoka kwa Mungu. Yanafungua baraka. Yanafungua kuinuliwa. Yanafungua uponyaji. Kama sio kilio cha Batimayo kusema Yesu mwana wa Mungu ni rehemu, kama hangeinua sauti yake na kuitana, Yesu hangelisikia. Yesu hangelisikia. Usiku wa leo tunapomwabudu Bwana katika jina la Bwana wa majeshi aliye mbinguni, nataka tu uruhusu Roho Mtakatifu. Kuna kitu Mungu anafanya kwenye maisha ya mtu. Ndani ya mwezi wa 6 kuna uhamisho wa kiroho. Kuna watu Mungu anawafanyia uhamisho. Kuna uhamisho wa kiroho, uhamisho wa uchumi wa mtu, uhamisho wa kihuduma, uhamisho wa ndoa, uhamisho wa biashara. Kuna uhamisho Mungu anafanya katika ulimwengu wa roho. Kuna uhamisho wa maombi ya mtu. Kuna uhamisho wa utumishi wa mtu.
kuna uhamisho ambao Roho Mtakatifu anafanya. Kuna watu Mungu anawapeleka viwango vingine. Nimezungumza maneno kama haya na watu akapiga simu za kushuhudia kile Mungu amefanya kwenye maisha yao. Nimenena mambo kama haya, watu wakapiga simu, watu wakatumana testimony, nini Mungu amewatendea. Naongea na mtu ukiwa nyumbani, naongea na mtu ukiwa kanisani. Kuna uhamisho wa kiroho. Media team, kuna uhamisho kwenye maisha yenu, kuna uhamisho kwenye familia zenu, kuna uhamisho praise and worship, kuna uhamisho wacheza vyombo, technician, kila mtu aliye kanisani. Kuna uhamisho wa kiroho katika jina la Yesu. Kuna uhamisho wa kiroho kwa damu ya mwana kondoo. Kuna uhamisho Mungu anaachilia katika damu ya mwana kondoo. Kuna uhamisho ndani ya mtu. Kuna jambo umeliombea kwa muda mrefu, naona Bwana akikujibu mwezi huu. Naona Mungu anakutendea. Natangaza mwezi wa 6, hakuna ajali mbele yako, hakuna matanga kwa boma yenu, hakuna mauti kwa familia, hakuna kuonewa katika jina la Yesu, hakuna kufukuziwa watoto kutoka shuleni kwa sababu ya karo. Mungu anafanya jambo katika jina la Yesu. Mungu anafanya jambo. Mungu anafanya jambo. Baba, ninakuabudu, wastahili Adonai, tunakupa utukufu mbinguni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Elogibo. Karibu watumishi, tumabudu Bwana. Tunaabudu tukitamka maneno ya kinabii. Naomba Roho Mtakatifu akuhudumia hata wakati tunaimba katika jina la Bwana wa majeshi. Karibu Pastor Agnes. Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi kwenye huduma yangu nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, shani mwangu zaidi kwenye maisha yangu fahamu tena, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, kwenye maombi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi kwenye huduma yangu ya maombi Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi nimwelewe Mungu, Wastahili Yesu. nijue mawazo yake kwangu na wokovu wake kamili, nataka nimjue Yesu, nani
Mwambie Bwana, nataka nikujue zaidi. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mfalme, nataka nikujue zaidi. Nataka nikufahamu zaidi. Nifahamu pendo lako zaidi. Nipambanue pendo lako zaidi. Yesu Kristo mwana wa Mungu, moyo wangu sikuzoee. We mtuliza mawimbi, mfalme wa mbingu za mbingu, Bwana tuliza wimbi langu. Tuliza Bwana wa majeshi, mawimbi ya wazi, mawimbi ya siri, mawimbi ya maneno, mawimbi ya hali, mawimbi ya mawazo, mawimbi ya mawazo, mawimbi ya maneno. Bwana tuliza mwenyewe. Mwambie Bwana tulize usiku wa leo. Sijui wametamka nini kwenye anga yako, sijui wametamka nini kwenye maisha yako. Baba wa majeshi, ninakuabudu. Chochote kimeneno kwa kanisa hili, ninanena katika jina la Yesu Kristo. Adonai, kiondoke kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza mtakatifu uliye mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Adonai, tuliza katika jina la Bwana. Makadeshi, ninakuabudu Bwana, tuliza katika jina la Yesu. Mungu, tuliza kila aina ya wimbi Bwana. Chochote kimenenwa juu ya wanangu wa kiroho, ya kwamba hawatafanikiwa, ya kwamba sitakuwa na wana wa kiroho wa kunisaidia huduma, Mungu wa majeshi uliye mbinguni, na kuita mwenyewe, kama vile umesema katika maandiko matakatifu, kama vile umesema Bwana ya kwamba Elohimu uliye hai, Mungu wa majeshi utulizaye, Bwana tuliza bahari, kama vile umesema Bwana kuwa na ushwari. Adonai, natangaza ushwari. Mungu, ninanena ushwari Bwana mfalme, katika jina la Bwana majeshi. Ninakuomba Roho Mtakatifu wa Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu situmane Bwana. Kwa Lazaro haukutumana Yesu, ulienda mwenyewe kwa Lazaro. Bwana njoo mwenyewe, Yesu njoo mwenyewe. Bwana uliyetusaidia tangu Januari mpaka mwezi wa 6, tunakuomba Adonai, tusaidie kwa miezi iliyo mbele mfalme, katika damu ya mwana kondoo. Jehova, ninakuabudu Bwana. Adonai, nakuabudu Mesaya uliyeziumba mbingu na nchi. Bwana mtuliza bahari, katika jina la Bwana majeshi, kwa damu ya mwana kondoo. Watuliza Baba dhoruba, watuliza dhoruba Baba, kukawa shwari, ikawa shwari Baba. Natangaza shwari, shwari Bwana kwa kanisa, shwari kwa wanangu wa kiroho, shwari Bwana kwa wateule, kwa damu ya mwana kondoo mfalme, katika jina la Bwana, kama jinsi umesema kwa Zaburi 107:29 ya kwamba Bwana majeshi watuliza dhoruba, ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Nyamazisha kila mawimbi, nyamazisha Bwana wanaotusema mabaya, wanaotunenea mabaya, wanaosema tutafanikiwa, wanaosema tutaenda wapi, wanaosema tunajifanya tumeokoka, wanaotutafuta kwa siri, wanaojivalia ngozi ya kondoo, wanakula pamoja nasi, wanatembea pamoja nasi, kumbe ndio maadui Baba, katika jina la Bwana. Wengine Mungu wa majeshi wanatembea na sisi, wengine Adonai hata ni majirani zetu, wengine ni watu wa ukoo, lakini Mungu wa mbinguni, shetani amewaingia, wanatutakia mabaya. Hawataki kutuona tena, hawataki kusikia majina yetu yanatajwa, hawataki kusikia tumefanikiwa. Baba, katika jina la Bwana Makadeshi, na kuomba
Adonai nakusii Bwana, tumana malaika wako usiku wa leo, tumana malaika usiku wa leo, tumana malaika usiku wa leo juu ya huyu mtu aliye kanisani, juu ya huyu aliye nyumbani, juu ya mtu aliye Asia, aliye Uropa, juu ya mtu aliye Uarabuni. Bwana, tumana malaika Bwana kwa hiyo boma. Bwana, kuna mawimbi Bwana, kuna mgonjwa Bwana, kuna mama ameolewa hana mtoto Bwana, kuna mtu hajaoa Bwana, kuna mtu hajaolewa Bwana, tumana malaika. Huyu ameachwa na mume, huyu amefukuzwa na mtoto Bwana, katika jina la Yesu Bwana, tumana malaika wako Bwana akatembea. Adonai, tunakuomba Rabii, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakamata mateka, tunakamata Bwana kila nguvu za giza kwa damu ya mwana kondoo, kwa mkono wa Musa Bwana, kwa mkono wa Musa bahari iligawanyika. Jehova, bahari iligawanyika Bwana. Adonai, na kuomba, nasimama na Zaburi 107:29 Bwana, katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Watuliza dhoruba Bwana, tuliza Bwana, tuliza usiku wa leo, tuliza huyu ambaye insurance imekataa kumlipa gari yake, anadai insurance, gari ilipata ajali, huyu anadai watu wa insurance Bwana, insurance Adonai, anadai pikipiki yake, anadai gari yake, anadai nyumba yake, katika jina la Bwana majeshi tunatangaza Bwana, sema na watu wa insurance, sema na watu wa insurance Bwana, sema na watu wa bima, hawa watu wa bima Bwana, sema na wao, watu wa bima Bwana, sema na wao katika jina la Bwana. Baba, sema na wao, watu wa bima, sema na wao. Huyu anadai insurance, hiyo gari ilichomeka, hiyo gari ilipata ajali, hiyo gari iliyoibiwa Baba, tunatangaza huyo kesi iko kotini Baba, kuwa ushwari Baba, tuliza bahari Bwana, tuliza dhoruba, tuliza Bwana, tuliza dhoruba. Huyu ambaye Emmanuel ako na kesi kotini, katika jina la Bwana majeshi, kuna mtu amenipigia simu leo, amepiga simu leo, kesi amekuwa nayo kotini, hiyo kesi imemalizika Bwana. Amesema ni maombi haya yamemaliza kesi yake, imeisha kotini. Amepiga simu leo asubuhi, ameniamsha mapema, habari njema nilipate kwa mtu, kesi yake imeisha. Nami natangaza ya kwamba kesi yako imeisha, kesi ya brother yako imeisha, kesi ya ndoa imeisha, kesi ya uchumba imeisha, kesi imeisha, hiyo kesi imeisha, hiyo kesi ya mtoto wako, hiyo kesi imeisha. Natangaza kesi imeisha, natangaza kesi imeisha, natangaza kesi inaisha kwa damu ya mwana kondoo. Kuna watu wanakusumbua, kuna watu wanakufuata, kuna watu wanakuinda katika ulimwengu wa roho. Naomba usiku wa leo na kuitishia malaika wa maombi akuvae sasa kwa jina la Bwana, akuvae sasa na kuitishia malaika wa maombi, akuvae kwa jina la Bwana, akuvae malaika wa Bwana. Natangaza avae watu, natangaza akuvae malaika, na kuvae malaika, na kuvae na kuitishia malaika wa maombi akubebe kiroho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uone jinsi mawimbi yanatulizwa, uone jinsi dhoruba inatulia, dhoruba inatulia. Wakiona unajenga wajue ni kwa sababu dhoruba ilitulia. Wakiona umenunua gari wajue ni kwa sababu dhoruba ilitulia. Wakiona unamtumikia Bwana wajue ni kwa sababu dhoruba ilitulia. Wakiona unainuliwa juu wajue Bwana ametuliza dhoruba. Wakiona unatabiri, wakiona unahubiri, wakiona unaimba, wakiona unaomba, wajue dhoruba yako Bwana ametuliza dhoruba. Wakiona biashara yako inapanuka,
wakiona unaongeza magari, wakiona unapanua biashara, wakisikia unanua mashamba, unanua maploti, wajue dhoruba imetulizwa. Wakisikia mtoto wako anasoma, wakisikia amegraduate, wakisikia umeolewa, wakisikia umepata mtoto, wakisikia ndugu yako ameoa, wajue Bwana ametuliza dhoruba. Bwana ametuliza dhoruba. Jehova, ninakuita Baba, nakuita Yesu, ninakuita, nakuita mwezi wa 6, nakuita mwezi wa 6 katika jina la Bwana. Nakuita Bwana mwezi huu. Yesu, nakuita mwezi huu, nakuita Bwana mwezi huu katika jina la Bwana wa Yesu. Adonai, nakuita, tunakuita Bwana, tunakuita Adonai mwezi huu kwa damu ya mwana kondoo. Tunakuita Mungu mwezi wa 6, hata kwa sababu ya mikutano iliyo mbele, mikutano ya Nairobi, mikutano ya Mombasa, mikutano ya Taveta, mikutano ya Meru, mikutano ya Western. Baba wa majeshi uliye mbinguni, mikutano tunayoijua na tusiyoijua, katika jina la Bwana tunaomba Bwana, tuliza dhoruba, tuliza Bwana dhoruba, dhoruba za ajali, dhoruba kwa barabara, dhoruba za kudharauliwa. Roho Mtakatifu anasema na mtu usiku wa leo. Roho Mtakatifu anasema na mtu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anasema na mtu kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu anasema na mtu katika jina la Bwana. Roho Mtakatifu anasema na mtu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anasema na mtu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nyamazishe. Huyu aliyekamata maombi yako ni nani? Huyu aliyekamata anga yako ni nani? Huyu anamiliki sauti yako ni nani? Huyu hataki uombe ni nani? Huyu mwenye hataki uwe mwanamke wa maombi ni nani? Huyu hataki uwe mwanaume wa maombi ni nani? Na kutumania roho ya maombi, na kuambukiza maombi, na kuambukiza maombi. Natangaza neema ya maombi, na yaachilia usiku wa leo, na itumana leo. Natangaza leo neema ya Bwana ya maombi. Natangaza leo, na yaachilia sasa, na yaachilia sasa, na yaachilia sasa, na yaachilia sasa neema ya maombi. Na yaachilia sasa, na yaachilia, na yaachilia. Omba lugha unajua, omba na lugha unajua, omba lugha unajua, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu anatembea, anatembea kwa manyumba, anatembea kanisani. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. La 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 la. Bwana, tunakuabudu, wasahili Adonai, tunakuinua Mungu. Yesu ni wewe, Bwana ni wewe, Bwana ni wewe, Yesu ni wewe. Wale waliweka majina yetu kwa mapango, waliotuandika Bwana kwa makaratasi, waliotuandika juu ya miti, waliotuandika chini ya mchanga, waliotuandika kwa mbao, waliotuandika Bwana kwa ukuta, waliotuandika kwa rangi za viatu, rangi za nyumba, rangi za makucha, waliotuandika Bwana kwa wino, kwa wino wa kalamu, kwa damu ya mwana kondoo. Tunafuta usiku wa leo, tunafuta na damu ya Yesu, tunafuta na damu ya Yesu, tunafuta katika jina la Bwana. Watu walioandika ya kwamba hutafika mahali fulani, ya kwamba wewe hautaenda mbali kihuduma, hautaenda mbali kiuchumi, hautaenda mbali kwenye ndoa, hautakaa na amani kwa ndoa, hautakaa na amani kwa ndoa, hautakaa na amani na mume wako, hautakaa na amani na mke wako. Tunafuta, tunafuta, tunafuta katika jina la Yesu. Tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza tunafuta, tunafuta kwa jina la Bwana, tunafuta. Natangaza tunafuta kwa jina la Yesu, tunafuta. Inanena tunafuta, ninanena tunafuta kwa jina la Yesu, tunafuta. Tunaondoa, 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 tunaondoa walioandika kwa viatu, kwa soli ya viatu, mahali popote waliandika
waliandika Bwana kutumia chuma, waliandika kwa chuma, walitumia chuma kuandika, walitumia Bwana chochote kuandika, iwe ni maji ya miti Bwana, maana kuna miti hutoa rangi. Tunatangaza Adonai, tunafuta na damu ya Yesu, tunafuta na raba ya damu ya Yesu, tunarabu na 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 damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Futa kila maandishi, futa, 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 futa katika jina la Bwana. Futa Bwana, futa. Kuna watu wanakohoa wakati wanaomba, akizama kwenye maombi anakamatwa na kohozi. Tunatangaza Bwana, hiyo tunafuta Adonai. Yesu, tunafuta kwa jina la Bwana, tunafuta Bwana, tunafuta chochote waliandika. Natangaza roza Illuminati, roza kichawi Baba, wanaojivalia ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Baba wa mbinguni, Mungu uliye hai, kama mtumishi wako Elisha alivyoomba akasema, uwapige na upofu wasimuone mtumishi wako. Mungu, tunatangaza wapigwe na upofu Bwana, wapigwe na upofu barabarani, wapigwe na upofu kwa manyumba, wapigwe na upofu makanisani, wapigwe na upofu kwa hoteli, wapigwe na upofu kwa duka, wapigwe na upofu sokoni, wapigwe na upofu shuleni, mahali popote adui alipo, adui kwa watoto wako, adui wa maisha yako, adui wa jamii ya kwenu, adui wa watumishi wa Mungu, adui wa kanisa la Bwana, adui wa mteule, katika jina la Bwana tunatangaza Bwana, tunatangaza usiku wa leo kwa damu ya mwana kondoo, tunaituma nguvu ya Bwana. Wale wanawinda maisha yako, wale wanawinda watoto wako, wale wanawinda ndoa yako, wale wanawinda kipawa chako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, ninakuabudu. Tawala, tawala Bwana, tawala, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala, tawala Yesu. Tunafungulia mema, tunafungulia mema mwezi wa 6, tunafungulia mema hii miezi imebaki Bwana, tunafungulia mema, tunafungua mema, tunafungua mazuri, tunafungua mazuri katika jina la Bwana. Ene project tulianza ikakwama, tunaikwanyua kwa jina la Bwana, tunaikwanyua kwa damu ya mwana kondoo, tunaikwanyua sasa. Kuna watu wanabebwa na nguvu ya Mungu Baba, hata kama nitapata mtu mmoja, Mungu wa mbinguni, hata kama ni huyu tu mmoja nitapata, ambaye Mungu wa majeshi atafungua roho yake, machozi analia mbele zako, naomba afanyike ufunguo. Huyu aliye nyumbani, huyu aliye Taita, huyu aliye Mombasa, huyu aliye Dubai, huyu aliye Qatar, huyu aliye Saudi Arabia, huyu aliye Tanzania, huyu aliye Uganda, huyu aliye Marekani, huyu aliye Dubai, huyu aliye Lebanon, katika jina la Bwana majeshi, huyu aliye Mwatate, huyu aliye Landi, huyu mtu wa Landi, mtu wa Mwatate, mtu wa Undanyi, mtu wa Voi, huyu mtu wa Mombasa, huyu mtu wa Kamtonga, tunatangaza katika jina la Bwana. Huyu aliye Nairobi, huyu aliye Nakuru, huyu aliye Kisumu, huyu aliye Western, huyu aliye Kitale, huyu aliye Kisii, huyu Bwana wa majeshi, kwa kaunti 47 za Kenya, naituma nguvu ya Mungu usiku wa leo, naituma katika jina la Yesu, naituma kwa damu ya mwana kondoo, naituma, inabeba watu, inabeba watu, inabeba watu, inabeba watu, nguvu ya Mungu. Fire kwa jina la Yesu Kristo, fire. Baba, ninakuabudu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wastahili Adonai, heshima na adhama yako. Yesu, ninakuabudu, wastahili Adonai, nakupenda. Unafanya vitu ambavyo Yesu mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi akatoa. Unaleta amani mwanadamu hawezi kuleta. Unaleta utulivu wa moyo wenye hakuna mwanadamu anaweza kuleta. Oh,
Tunakuabudu Bwana. Bwana, Bwana, unatoa neema ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unatoa neema ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu kingine, haufananishwi, wastahili Bwana, na kitu kingine, haufananishwi, na kitu kingine, haulinganishwi, wastahili Adonai, na kitu kingine. Unatoa mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. wastahili Bwana. Bwana, unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unamiliki mambo ambayo mwanadamu hawezi miliki. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unapigana vita ambayo mwanadamu hawezi pigana. Tena unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unatetea mambo ambayo mwanadamu hawezi tetea. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unatetea kesi ambazo mwanadamu hawezi tetea. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Bwana, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Yesu, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Na kitu kingine. Bwana, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Na kitu kingine. Neema yako haifanani, Bwana, na kitu kingine. Baraka zako hazifanani, Bwana, na kitu kingine. Uzima wako haufanani, Bwana, na kitu kingine. Rehema zako hazifanani, hey, na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Yesu, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Yesu, unafanya mambo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Yesu, unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo
shane na mandalaba, unatoa faraja, Bwana unatoa faraja, Yesu unatoa faraja, Bwana unatoa faraja, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Bwana ufananishi na kitu kingine, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, unapeana neema ambayo mwanadamu hawezi peana, unagusa mioyo ambayo mwanadamu hawezi kugusa, unakomesha mawimbi ambayo mwanadamu hawezi komesha, unanyamazisha dhoruba ambazo mwanadamu hawezi nyamazisha, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Yesu wewe wa faraja ambayo mwanadamu hawezi, haufananishi wewe, haufananishi na kitu kingine, haufananishi wewe, haufananishi ba rapayade sana makayade, haufananishi Yesu, haufananishi Yesu, haufananishi Yesu, haufananishi Yesu na kitu kingine. Bwana utukufu kurudie. Nataka kuona mtu ambaye anasema usiku leo, Yesu mtuliza mawimbi, tuliza wimbi langu. Mawimbi, mtu wa Mungu, hayafanani. Amini na mimi, bahari hazifanani. Juzi nilikwambia bahari ya Dubai maji yake ni moto, hazifanani. Ni bahari, bahati maji ni moto. Bahari ya Mombasa haifanani na ya Kisumu. Maji ya Mombasa ni ya chumvi, lakini mawimbi ni yale yale. Tatizo ni tatizo, tofauti ni majina ya watu. Mungu anayeponya kisukari ndiye anayeponya kansa, anayeponya kansa ndiye anaponya HIV.